Musajja yankola kyoyo. Neiba, neiba simu wangu baya antoja kina na sima ina kumanya wana. Neto nacho yankola. Kwe! Kwe, ate chechi vade, oduka vichi. Neiba, ntua anchoja. Neta, reta wana. Duka, duka wekweke kasibu. Mulavye. Mwemu dao ni mga mbuna ate nziba, kuno sibye. Ama toke gali yedi mulusuku wa neiba gono. Muganda wa mwakoze chintwe chiri mwama gezi. Mwemuli wano musiri wala usiri waze. Nge. Mbu ama toko ba. Kati Christmas hiyo nato yotuka, jemuza mwandi jie sema guno mwako. Mwabuno mwako siri wala, mwako guja tolie. Tolie. Obamu mwako kuja yuguna atuka, ya basi cha kuzala. Nga basati wafuna abazadde abagagga baina okusenga. Eh? Ize. Eh? Mulabe mwena amatama. Amatama gunaga kumeri mubile. Munyu mizanga bwenzira. Bibe bye biba kuzizo batu usaa, usagala mumanyire. Mujano nyachitamu mulala. Muulide. Kati Christmas na hata ano tuika kati okumba mwani mkuu ya sema kuna maguna umaka na kati Christmas na yetu kanga Eje ndisa mdiye sema kuna umaka Ndoza mwako ugujia toje Ola ikatoge enda kuja Edo mwako ugujia iguna atukila ndoza Uja bero ufunya abazada abalunchi eh Abazada abagaga wajokula vidida Ngavuri chimuba tola nebakuwa Ndoza kansubilewe mutefwe tunatuka mwako ugujia Mwemujia bate mchari ya wano, ngate mchari na ho. Tusigaleo buwabo, buwababi. Ni mpye. Ati wetuna wafuna boi vajia bate, vajia basi bate. Na ulida kale nazara bana, siru siru nga bana. Mbute vajia kubaba, bimumpire mutambule mpe wano. Agara kumbaya. Mbunziba, bienziba vya mwe. Obabi ya mama wa mwe.